بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم tukaendelea kuelezana kuhusu mashair katika kuhusu sehemu tukufu ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia kufika ibada ya tawaf. Watu wengi wafahamu kwa tawaf ni nguzo katika nguzo ya haji, mtu kuzunguka nyumba hii tukufu al-Kaaba mara saba. Hapa tulipoelekea hii Kaaba, ule pande wa mlango pembe hii pande wa mlango ndio iko Hajar al-Aswad, ule ni mlango, na hii pembe ambayo kwamba kabla mlango inaitwa Hajar al-Aswad. Kwa watu kawaida tawafu wanaanzia hapo, wanazunguka mara saba, kila ukifika hapo inakuwa moja, unazunguka tena ukifika hapo ni mbili mpaka saba. Ni nguzo katika haji, ni nguzo katika umra. Tawafu ziko aina nne, ulama anapotuambia kuna tawafu ya nguzo ambayo kwamba ni hiyo ima ya haji ama ya umra, kuna na lazima, kuna tawafu kudum ambayo kwamba ni sunna mtu kufanya tawafu kuduma kiingia Maka, ukija unkuja Maka mwanzo ukiwa wewe wafanya haja ama nini, sunna ufanye tawafu kudumu kwanza. Kisha pia kuna tawafu alwadaa, kwa wewe ukiwa waaga kutoka Maka ni sunna kufanya, ni wajibu, wala mwa sema ni wajibu kufanya tawafu kutoka Maka, ni wajibu kufanya tawafu kabla hujaondoka Maka. Ikiwa unataka kuondoka, hata wengine nasema hata kama si kuja kufanya haji, hata kama waishi Maka ukitaka kuondoka ni lazima ufanye tawafu alwadaa ya kuaga Maka. Kisha kuna tawafu nyingine, tawafu tatawu, tawafu ya sunna ya ziada ambapo kwamba haiko katika haji wala umra. Wewe uko msikitini tu ukiamua kufanya tawafu peke yake, ni sharia imeiko ambapo kwamba ni ibada iko kinyume na sa'i. Mtu haruhusiwi kufanya sa'i peke yake kwa ni ibada, aenda Safa na Marwa atembee mara saba, lakini tawafu ruhusiwa, bali wasemekana kila hatua katika tawafu wapandishwa daraja 10, andikiwa hasana 10, wafutiwa makosa 10, na ni ibada tukufu ambapo kwamba ulama Sayyidatina Aisha akifanya tawaf saba kimaliza rak'a mbili, tawaf saba kimaliza rak'a mbili, ni ibada mashru' na ina fadhila kubwa sana. Mtume asema tawaf ni ndada yake swala, isipokuwa kwenye swala uruhusiwi kuzungumza, uruhusiwi kula, na katika tawaf uruhusiwa kula na kuzungumza, basi mkizungumza zungumzeni katika mambo ya khairi. Kwa hivyo tawaf ni ibada. Ukiwa kwa msikitini unasubiri swala, umekuja kuswali, waweza kufanya tawaf peke yake, ukaamua kufanya tawaf moja, swala nyingine ikija, tawaf nyingine, tawaf ya sunna, si lazima uvae nguo ya ihram, kanzu yako, kofia yako, buibui lako, ninja yako, bila kuvua ninja pia hii kwa sababu huko katika ihram, bila kuvua ninja fanya tawaf, wazunguka nyumba ya Mungu subhanahu wa ta'ala mara saba, ni ibada. Bali wala mwingine anasema hata waweza kufanya ukamhidia mtu ukafanya tawaf ukasema hii ya fulani, kama vile unavyosema umra na haji. Lakini tawaf ni ibada. Ulama wengine wanasema ipi bora, mtu akiwa hapa Maka bora aswali sana sunna ama afanye tawaf nyingi? Wengine wanasema kuwa tawaf kwa yule ambaye kwamba ni mgeni hakai Maka bora akifirisha tawaf, kwa yule ambaye kwamba ni mkazi wa Maka kwake swala ni bora sababu tawaf atapata kwa wote. Na ulama wengine wanasema la, kwa jumla tawaf zenye swala ndio bora. Lakini ukiangalia hii kauli inasema kuwa ikiwa wewe si mkazi wa Maka kweli tawaf huwezi kuifanya isipokuwa Maka, uko na kwenu swala waweza kuswali lakini tawafu huwezi. Kwa hivyo kio hapa tiliza tawafu unazoweza kufanya ufanye. Allah subhanahu wa ta'ala akubalie sote, maana watu walivyo wingi min kulli fajin amiq, watu wamekuja kutekeleza ibada faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakubalie. Kwa hivyo tunafahamu kuwa kuna tawafu ya sunna bila haji bila umra bila wadaa, mtu aamue tu afanye tawafu ya sunna. Allah subhanahu wa ta'ala inna alladhina istama'una al-qawla wattabi'una ahsana, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.